Kwa hiyo mwisho wa siku kampuni ni ziko nyingi, unaweza ukaweka ile ambayo unataka ili uweze kuona taarifa zake. Hapa unaweza ukaset kampuni mpaka 6 kwa wakati mmoja. Sababu sidhani kama unaweza ukawa unalinganisha kampuni nyingi hivyo. Kwa mfano hapo tumweke DCB, hapa tumweke MCB, jaribu kuweka zile ambazo zinalingana. MCB, then mwingine labda Mkoba. Kama Maendeleo tutakuwa tunawaonea, tumweke Mkoba. Then sasa taarifa zake zinaonekana kama hivyo. Kama hivyo unaona vitu vyake mpaka ukija kufika chini zinakuonyesha kwamba zikoje. Lakini pia tunaweza tukabadilisha tukaweka MKCB huyo hapo, na hapa tukamweka MBP. Hawa ndo kidogo wanakaribiana. Kwa hiyo ni muhimu usilinganishe tu ili mradi umelinganisha. So ukilinganisha hawa wawili unaona taarifa zao kama hivyo zinaonekana, mpaka ukija kufika chini na kuonyesha ni nani yuko vizuri na nani yupo kwa wastani. Na hii hapa ni mambo taarifa zile za msingi za biashara, ama tunasema fundamental analysis, kwa sababu ukikagua lazima utakagua vitu kama hizi banking metrics, lakini utaangalia dividend, utaangalia growth, utaangalia profitability, na pia utaangalia price pamoja na valuation. Kwa mwisho wa siku iko hivyo, na unaweza ukaitumia kwa namna hiyo ikaweza kukuongoza. Ziko sheet nyingi, inategemea na wewe mwenyewe unataka ipi. Hizi zote ni sheet ambazo unaweza kuziangalia ili uweze kujua. Kwa mfano kwenye Dashboard Pro hii ina info nyingi sana. Tuje kwenye hii hapa. Hii hapa iko hivyo, lakini pia kuna tab ya matumizi inaonyesha pale matukio ambayo yanakuja. Utaona hapa hii nimeweka test tu kama Toll, nimeweka Nico, nimeweka Voda, ambazo kuna sheet nazijaza kule na zinakuwa zinajiweka hapa. Hii graph inaonyesha bei, mwenendo wa bei. Huyu ni CRDB, huyu ni NMB, huyu ni CRDB. Unaona hapa kidogo ilishuka kutoka karibu 18, ni hii split, kwa hiyo imekuja chini ya CRDB. Kwa hiyo hapo inaonyesha hii ni ile order za juzi za NMB ambazo zilibaki sokoni milioni 2 ubaoni pale. Unaona hii bar imekuwa ndefu kiasi hichi.